Habari, karibu Carol's Kitchen. Na kabla sijaendelea usisahau kusubscribe na kuangalia video zangu nyingine. Leo nataka kuonyesha jinsi ya kupata tui mawili ya nazi mazito na mazuri sana. Wale ambao hamjui kutengeneza matui ya nazi, basi angalieni video hii. Kuna nazi yako na uweke maji ya moto, sio vuguvugu, moto kabisa. Kama unavyoona, sugua nazi yako kama unakamua mpaka uhakikishe uji wake umekuwa mzito. Na baada hapo chukua chujio na chombo na uanze kukamua kabisa. Na fanya hivyo mpaka umalize, huku ukiweka machicha yako pembeni. Kama mnavyoona tui langu zito kabisa na limekaa kama maziwa. Hilo ni tui la kwanza, nitaweka pembeni. Nitachukua yale machicha, nitaanza tena kukamua mpaka nianze kuona tena maji yangu yamekuwa meupe kama mnavyoona. Na nitachuja tena na nitaweka makapi pembeni. Kama mnavyoona hilo ni tui langu la pili, lakini bado ni zito. Basi hiyo ndo njia rahisi ya kupata tui zako za nazi mbili kwa urahisi. Bye bye.